wa spicy G Diana nasasa wachiko chonachi marenga mida la mani spicy Diana towe nama la ngemida le king of the mic katsi jesile ya auto na emba gara nyo mweba le kuwela nga mwenjiri ya nyo muwe police ebi editiwa kubanga zendi police na yate tuwa kuma mwenjoying responsibly. Don't cause violence. And chamo belewa spicy Diana, no problem. We muma la mbelewa MC Katsi. Ono noze na ya sente za tata wende zi kwao. Kufanda tembela na balodi. Kwa atelo kwa sala tenjo. Awagame data kwa yasoko kumbuka kampate kumbate kwa Uganda. Yasoko kumbuka kumbate batende tujeme salana. Mefetu zimeira agamu. Awagaka wonande wa chikosi eme ijuri. When I celebrate Spice Diana, you know? This is for you, Spice Diana. Ain't nobody gonna answer the phone. Put it up. Put it up tomorrow. The album. We're seeing the album tomorrow. I kept my eye on it tomorrow. So, say! Baby, jump on that. Baby, jump on that. Didn't lose so much in honor.